Mungu naye akaandaa Musa kwa miaka 40 akiwa jangwani akichunga ng'ombe na kondoo na mbuzi za mkwewe, akaendelea na kuandaliwa na Bwana. Mungu akamtokea akamwambia, "Nimeona na nimesikia kilio cha wana wangu Israeli. Hivyo ninakutuma kwa Farao ukamwambie achilia wana wangu ili wakaweze kuniabudu, watoke Misri wakaweze kuniabudu." Na hivyo alipomwandaa Musa, Musa akafika kwa Farao na akamwambia, "Niko na ujumbe, nimetumwa na Mungu Bwana wetu. Amesema waachilie wana wangu waende." Lakini Farao akawa na moyo mgumu, na akakataa, akaendelea na kukataa. Masaa yakafika na baada ya kufa kwa wazaliwa wote wa Misri, kilio kikawa kingi. Na Farao ikafika masaa, akaita Musa na akamwambia, "Sasa mtaondoka." Na hivyo Musa akaandaa wana wa Israeli na wakatoka Misri. Biblia inasema wakachukua mifupa ya Yusufu, kwa maana alikuwa amewaapisha, "Mifupa yangu isiachwe katika nchi ya utumwa, hivyo mtaichukua muende nayo." Na hivyo wakachukua mifupa ya huyu Yusufu, na kisha safari ya kutoka Misri ikaanza. Wana wa Mungu apewe sifa. Huwa ninapenda nikaribie watu wakati mwingine. Maandiko yanasema wakaondoka na wakapiga kambi Sukothi. Na wakiwa pale, kitu kinachonipendeza, maandiko yananiambia Mungu naye, kwa sababu alikuwa anajua wana wake, akasema na akamwambia Musa, "Niko pamoja na wewe." Biblia inasema kila siku, kila wakati, siku moja mchana Mungu alikuwa anaenda kama mfano wa nguzo, na usiku mfano wa nguzo ya moto. Kila siku, kila wakati, alikuwa akienda pamoja na wao. Maandiko yanasema wakaondoka na Mungu alikuwa anaenda na wao akiwa mfano wa nguzo mchana na mfano wa nguzo ya moto usiku, ili wakaweze kusafiri mchana na usiku pasina safari yao kukatika. Na hivyo wakaondoka, na maandiko mstari wa mwisho anasema ile nguzo ya moto na ile nguzo ya wingu haikuondoka siku zote katika hao wana wa Israeli. Hivyo wakatembea mchana na usiku, safari yao isikatike. Praise the name of the Lord. Nataka kuongea nini adhuhuri hii ya leo saa 6, naona imefika. Nataka tumgeukie mpendwa uliye naye, hata kama hujui, na unyoshe kidole chako umonyoshe. Nataka leo uongee, uwe mhubiri mdogo, nataka uwe mhubiri. Huwa ninapenda watu hawa wahubiri. Hebu nyoshea mtu kidole hivi, yule ameketi na yeye, mwambie rafiki yangu. Kuna watu wengine ni maandui, ama kama ni andui useme andui yangu. Oh, ni rafiki. Mwambie rafiki yangu, hakikisha unaongozwa na Mungu kila wakati katika maisha yako, utafaulu. Praise the name of the Lord. Hakikisha mpendwa, kila wakati unaongozwa na Mungu, asubuhi hata mchana uwe unaongozwa na Mungu. Wale wanaongozwa na Mungu, nataka kukuambia safari yao huwa haikatiki, hata iwe ni wakati mgumu namna gani. Kila wakati huwa wanaenda na Mungu, kila wakati wanatembea na Mungu. Hakuna upinzani unaweza mtu ambaye anatembea na Mungu. Hakuna uchawi unaweza mtu ambaye anatembea na Mungu. Hakuna, hata kama ni serikali inaweza ikapinga mtu ambaye anatembea na Mungu. Kila wakati, kila saa, safari yake ni lazima iendelee. Praise the name of the Lord. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimetumwa na nimekuja kwako nikwambie, hakikisha mama yangu, unaongozwa na huyu Mungu kila wakati. Ndoa yako haitakuwa na shida, kila wakati utaenda vizuri. Msichana uliye mahali hapa, hakikisha unaongozwa na Mungu, safari yako itaenda vizuri. Hata masaa yatafika, uongee kama yule dada yangu akisema, "Karibuni kwa harusi yangu," kwa maana unaongozwa na huyu Mungu katika maisha yako. Praise the name of the Lord.
Wazee tuhakikishe tunaongozwa na Mungu katika safari. Na kuambia katika mambo yako yote utaendelea vizuri. Maana ukiongozwa na Mungu hakuna kizuizi kinakuweza katika maisha. Utapanga yanatimia vipango yako. All goals zile umeseti katika maisha yako ni lazima zitatimia. Hata kama ni nani atapinga, nimekuja nikuhakikishie wale wanaongozwa na Mungu ni lazima wafaulu. Praise the name of the Lord. Wale ambao hawaongozwi na Mungu, wale ambao hawaongozwi na Mungu, niruhusu niongee upande huo mwingine. Hao watu hata kama wanapendeza kama mti ulio na majani mazuri, lakini nataka kukuambia hawatafaulu katika maisha. Hata kama uko na pesa namna gani, hata kama umejenga namna gani, hata kama unajulikana kama nani, nimekuja nikuambie ni kwa muda tu, masaa yatafika na watu watajua hauko unaongozwa na Mungu. Praise the name of the Lord. Unajua watu wengi wako makanisani lakini bado wanaongozwa na vitu vingine. Watu wamebeba vitu lakini bado wako makanisani. Si wachungaji, hata si washirika. Watu wako kanisani na wamejificha lakini bado ni wachawi. Lakini wengine bado ni hata wako na manyumba ndogo na wako hapa. Wakati watu wanacheza akiona akiruka, yeye anatingiza kichwa hivi. Unaona ni kama roho ameshuka. Kumbe anaangalia mtu wake hapa. Na bado wako na bibi. Unaniangalia jana ni hivyo. Bibi yako ana chochote, hata abandilishi nguo, kiatu ni kile kile, lakini umenunulia wengine na wengine vitu. Na hata ukifika kwa kazi ya Bwana unakaa tu hivi. Nimekuja nikuambie, hebu ngeuka rafiki yangu, kubali uongozwe na Bwana. Ukiwa na Bwana hakuna kitu kitasimamisha safari. Utaenda mpaka utoboe. Hata wakikataa utatoboa. Hata wapinge utaendelea, kwa maana ni nguvu za Bwana zitakuwa zinakuongoza. Praise the name of the Lord. Wama mwingine wa Mikindani, Mikindani kunajulikana kwa sababu kuna shida dunia hii. Akuja kwangu akaniambia, pastor, najua nilienda na nikaombewa na mtu, na baada kuniombea akanipatia chumvi, akaniambia hii chumvi ndio mambo yote. Ukifika enda uweke hapo kwa kisingiti, Bwana yako akiruka tu hata kuwa basi ni wako. Na hivyo akaenda akamwaga. Baada ya kumwaga, Bwana yake alipokuja usiku na kuruka ile chumvi usiku, wakati kuna praise and worship inaendelea, wakati anageukia Bwana yake, Bwana yake anakuwa nyoka mkubwa sana, anaanza kukimbia. Na hivyo baada ya kuja na kutuelezea hivyo, tukaomba na tukamuombea, na Mungu naye akamfungua. Hivyo Biblia inasema, nimekuja na nikuambie, chumbi haitakusaidia mama yangu, hata kitambara kama hii haitakusaidia, hata maji kama yale haitakusaidia. Kitakacho kusaidia kwa maisha, kubali Yesu awe kiongozi wa maisha yako. Hata bembeleza mzee vizuri, hata kupatia bibi vizuri, utakuwa na maisha mazuri na utaendelea vizuri. Praise the name of the Lord. Wengine wanatembea hivi lakini ni watu wabaya, mchungaji, ni vile uwezi ukajua. Mwimbaji mmoja aliimba na akasema, ningekuwa Mungu ningeruhusiwa niwe Mungu. Mwimbaji akiimba, ningesema watu wote wawekwe kitu kama saa ama mita hapa kwa kitosha, hapa kwa utosi hapa. Hili ukiingia kwa kanisa, tunaangalia mita yako inasoma namna gani. Na ingeruhusiwa kama hiyo, watu wakiingia kwenye lile lango, tunaangalia ile mita vizuri, tunasoma mita yako inasema nini. Ni watu wachache wangeingia kwa nyumba hii. Afadhali tuongee ukweli, kwa maana watu wengi wamejawa na vitu ambavyo hata wewe ukaelezea. Vituko vituko kule nje, lakini kanisani wakifika ni Bwana Yesu asifiwe, Yesu asifiwe sana. Unapeana huku na huku kwingine, lakini ukitoka wewe ni mshirikina, ukitoka wewe ni mtu mbaya sana. Heri ubandilike siku ya leo, uongozwe na Yesu, uende kuongozwa na huyu Mungu ili mambo yako yawe mazuri. Praise the name of the Lord.
Heri ukose mambo yote, lakini usikose Yesu. Heri ukose mambo ya dunia hii, lakini Yesu abaki na wewe. Heri uonekane mjinga, lakini bado tembea na Yesu. Heri uonekane una maana, lakini kwa Yesu we na maana. Heri uonekane wewe hauna, ani watu waone wewe hauna akili, lakini bado huwe unaongozwa na huyu Mungu. Praise the name of the Lord. Hivyo Yesu atakupeleka mpaka mwisho. Watu wengine unaowaona wanakupenda kwa sababu pengine uko na vitu. Unasalimiana na kutembeleana kwa sababu pengine saa hii akona kitu akonacho. Nani nataka nikwambie kweli, wengine ukitoka kwa nyumba zao ama pengine kwa mkutano, huwa anasema unaona huyo mama amepita, tunashiriki naye lakini hana akili kabisa. Huyo mzee nimekaa naye miaka nenda rudi, lakini nimejua ni mzee ambaye hata sijui ni aina gani. Lakini mkikutana kanisani, Bwana Yesu asifiwe sana, mnagonga. Mungu anagonga. Lakini wewe kule nje anakusema vibaya. Heri nikuletee rafiki mmoja ambaye yeye asengenyi watu, anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Heri nikupatie mmoja ambaye yeye ana mambo mengi, anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Hata watu wakuache, yeye atabaki na wewe. Hata watu wakimbie, wewe utabaki na yeye. Yeye awezi akakusengenya, ila anakuambia njoo mwanangu, unatembea pamoja na yeye mpaka mwisho. Praise the name of the Lord. Wapendwa, tujue hatutafaulu kama hatutaongozwa na Mungu. Kanisa haiwezi kuendelea kama haita uongozi wa Bwana. Nakwambia vikundi haviwezi kuendelea, kutakuwa na vita si hapa si pale, kwa sababu hawaongozwi na Mungu. Lakini vikundi zikiongozwa na Mungu, kanisa ikiongozwa na Mungu, familia zikiongozwa na Mungu, kanisa itakuwa imesimama vizuri. Wana wa Mungu apewe sifa. Hivyo wana wa Israeli wakaongozwa na Mungu mpaka siku moja. Kama kuna mtu ako na Biblia, soma haraka kwa sababu ya saa. Nisomee ndugu yangu yule ako na Biblia, kitabu cha Samueli wa kwanza. Nani ako na Biblia mara moja? Hata kama ni mchungaji, chukua tu mara moja. Sitaki nicheleweshe watu. Paka siku moja, kitabu cha Samueli wa kwanza 8:7 na mstari 7 kufika 8. First Samuel 8:7-8. Bwana wa Mungu apewe sifa. Haleluya. Huyu ni Mungu akiongea na Samueli baada ya wana wa Israeli kungeuka. Kwa maana mwanadamu kama vile tumeambiwa, mtu huwa mzuri kwa wakati, kwa masaa, lakini anabadilika. Wana wa Israeli wakabadilika. Na baada ya kubadilika, Mungu akamwambia Samueli, wewe hao watu hawaja kukataa, wamenikataa mimi nikiwa mfalme wao. Hivyo wafanye vile wanataka. Hivyo Saul akachaguliwa kuwa mfalme. Mfalme wa kwanza anaitwa Sauli. Na Sauli, baada ya Sauli, unaona kina Daudi na wale wengine wakaja. Na Israeli wakaendelea na shida, kwa sababu walikataa Mungu, wakitaka kujifananisha na wale watu wengine. Paka siku ya leo Israeli wametawanyika. Ni wachache tu wako pale Israeli. Wachache, na wengi walitawanyika kwa kukosa na kukosa kuruhusu Mungu aendelee na kuwaongoza. Bwana wa Mungu apewe sifa. Nataka niongee mambo mawili matatu ya kusaidie tunapoendelea na kusummarize ujumbe wa siku ya leo. Kitu cha kwanza, kuwa rafiki wa Bwana. Kuwa rafiki wa Yesu. Point number one, be a friend of God. Yani kuwa rafiki wa huyu Mungu ili akazidi na kukuongoza. Wana wa Mungu apewe sifa. Ukisoma kitabu, kwa ajili ya haraka itasoma. Ukisoma kitabu ni kile cha Yohana, John chapter 15, verse 14 to 15. Yesu akiongea na wanafunzi wake akawaambia, sitawaita tena watumwa, lakini nitawaita marafiki zangu. Kwa maana mambo yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu nyinyi. Na kwa sababu mnayasika, basi ninawaita marafiki.
Kwa hivyo jambo la kwanza rafiki yangu, fanyika kuwa rafiki wa Mungu. Watu wengi wako makanisani, lakini kama tungekuwa tukiimba vizuri wimbo kama ule unasema Yesu kwetu ni rafiki, watu wengi wangeruhusiwa na ingekuwa ya mahana, wangekuwa kimba Yesu kwetu ni adui, kwa sababu wao si marafiki wa Bwana. Wana wa Mungu apewe sifa. Lakini siku ya leo na Jumapili ya leo unaweza ukabadilishwa na huyu Yesu, ukafanyika kuwa mrafiki, ukaanza kutembea na huyu rafiki wako, akikushika mkono, akikuongoza, kwa maana ukiwa na Yesu lazima utatoboa maisha. Dunia hii utatoboa, hata Yesu akija atakwambia karibu rafiki yangu katika ufalme wa mbinguni. Praise the name of the Lord. Watu wengi si marafiki wa Yesu, lakini tumejaa kanisani. Hivi zuri, huko mahali pazuri, kwa maana unasikia leo. Hivi wenda ubandilike na ubandilishe mwenendo wako, hili ufanyike rafiki kama vile Ibrahimu. Mungu akishuhudia, akishuhudia kwa kinywa chake anasema, Ibrahimu rafiki yangu. Unasikia Yakobo, unasikia. Na ndio maana wakati mwingine ukiomba, wakati uko kwa shida unasikia Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Hao ni marafiki, watu ambao walikataa ulimwengu, kuongozwa na ulimwengu, kuongozwa na akili, kuongozwa na masomo, kuongozwa na vitu za dunia. Wakasema heri niongozwe na huyu Mungu. Praise the name of the Lord. Hivyo wakafanyika marafiki. Leo kubali kufanyika rafiki wa Bwana. Na kitu cha pili ni kwamba baada ya kufanyika rafiki, sikia na kisha ukatii sauti ya Bwana. Barafiki wa Bwana usikia, na baada ya kusikia wanatii sauti ya Bwana. Isoma Yohana 10:25 6, 7 na 8. Ni mistari short short short. Biblia inasema nini? Nataka ningeuze nikuletee kama vile point ilivyo. Akasema kila mara mnahubiriwa, kila mara mnasikia mareverend wakihubiri, kila mara wachungaji wanahubiri, hata mimi nimekuja tuhubiri ili watu wasikie, lakini huwa amusikii na tena amwezi mkati. Yesu angekuwa siku ya leo angeongea hivi. Lakini anasema wale wote ambao ni kondoo zangu, ukisoma hapo chini, huwa wanasikia sauti yangu na wanatii sauti yangu. There is a difference between hearing and the doing. The completion of hearing is doing. Praise the name of the Lord. Yani ukamilivu wa kusikia ni kwenda kufanya. Bwana anaweza kukuambia njoo, ni kweli umesikia, lakini ukose kuja, basi haukuwa umesikia, umepuuza. Hivyo Yesu akasema huwa mnasikia lakini amuwezi mkafanya. Nami ninataka nikuambie, kama wewe ni rafiki wa Mungu, tafadhali kubali kusikia, na baada ya kusikia utende sawasawa na neno la Bwana. Neno ikikwambia hii ni baya, basi jua ni baya. Neno ikikwambia hii ni nzuri, basi tenda ni nzuri. Neno ikikwambia ondoka hapa, ondoka. Ibrahimu baada ya kuonekana na Mungu, kisoma Genesis 12, utaona Mungu alimwambia Ibrahimu, ninataka kukubariki, lakini nataka utoke hapa. Hao watu nakaa na wao, siwezi nikakubariki ukiwa na wao. Na mimi nataka na yeye. Alipotoka, Biblia inasema Mungu akamwambia, angalia, angalia angani. Alipoangalia akamwambia, uzao wako utakuwa kama hizi nyota. Na Ibrahimu alikuwa na chochote. Nami ninataka kukuambia nini siku ya leo? Toka katikati ya hao watu, hao marafiki wanaokuharibu, hizo vitu vingine zimekuharibu. Toka katikati ya hizo vitu, Mungu akaweze kukubariki uendelee vizuri. Praise the name of the Lord. Kama unataka kuwa rafiki, ni lazima usikie na utii, ufanye vile neno linasema. Na jambo la mwisho inatoka kitabu cha Kutoka 14
13, 14 and 15. Na kitu cha mwisho wapendwa vikujisalimisha kwa rafiki yako Mungu. Kama Mungu ni rafiki yako, jisalimishe kwake. Surrender all to God. Unajua kama Mungu ni rafiki yako, hata kama shida inakuandama namna gani, hata kama ni nini ambayo inaendelea na kushindana na wewe, kama Mungu ni rafiki yako, hakuna haja kuteta na wanadamu, hakuna haja kujibizana na watu, hakuna haja kuambia mtu wewe ni nini na ni nani amekuleta hapa. Hapana, cha msingi na cha maana, kama Mungu ni rafiki yako, unamwambia angalia Yesu, angalia, angalia vile maandui wananiandama, angalia, achia Mungu mambo yote ili achukue mzigo wako. Praise the name of the Lord. Unajua kama Mungu ni rafiki yako, hakuna haja ya kung'ang'ana na wanadamu. Wanadamu watakushosha, wanadamu watakuharibu, wanadamu watakukasirisha. Achana na mambo ya kung'ang'ana. Wekelea Mungu mzigo wako. Mwambie Yesu, angalia, angalia sina mtoto, angalia. Hata kama watu wanaongea namna gani, Yesu ndiye anapeana watoto. Watoto hawapeani na wanadamu. Hata kama ni ugonjwa, mwambie Yesu, angalia. Hata kama ni njaa, hata kama ni kasi hauna, ambia Mungu, kwa maana anajua. Kwa sababu Mungu ni rafiki yako. Wana wa Mungu apewe sifa. Watu wengi wanapelekea watu shida zao. Unakimbia, unaniletea, na mimi nimelemewa na zile zangu. Unakimbia kutoka kwako, unaenda kwa mama mwingine umsaidie. Unajua bwana yangu, unajua hata usiku huu unaona hapa alinipiga, na yeye anakuonyesha pake mahali alipigwa, inakuja ndio. Hakuna msaada kwa mwanadamu. Nataka kukwambia hakuna msaada kwa mwanadamu. Msaada uko juu mbinguni. Kuwa connected na mbingu. Kubali Yesu na awe rafiki katika maisha yako. Haki akuongoze mpaka mwisho. Safari yako haitasimama.